Ngoma inaanzia kwenye jumba moja la kifahari. Anashuka huyu dada anaitwa Olivia, kavurugika kinoma. Anawaambia wazazi wake kwamba hawezi kuendelea kukaa hapa. Yeye anaondoka kwa sababu huwa hawamsikilizi akisema vitu vyake anavyovitaka. Kila kitu wanampangia. Mzee akasema, "Naomba funguo zangu za gari kisha uondoke." Olivia naye kwa hasira akampatia mzee funguo kisha akabeba begi lake la nguo akatembea. Akafika mpaka nje, akasimamisha taksi, akapanda akatembea. Huku pande ya pili kuna mwamba anaitwa Davis. Yuko busy anapika pika na nini, huku anaongea na dada yake kwa simu. Haya bana, huku kwa Olivia ile taksi aloipanda ikaharibika kwa mara ya kwanza. Driver akashuka akafixi. Wakatembea sana mpaka mida ya usiku, gari kachemsha tena. Wakashuka kwenye gari, jamaa akawa anaweka maji pale. Muda huo Olivia anamtolea mapovu, analalamika kishenzi, anaongea kwa sauti kubwa. Na muda huo Davis alikuwa amekuja hiyo mitaa kununua mboga, kwa hiyo alisikia lile vagi. Jamaa akaona asogee mpaka pale, kisha akauliza shida nini. Dereva akaanza kuelezea pale, lakini Olivia akaendelea kupiga kelele. Wakaanza kutupiana maneno na dereva. Davis anawaangalia tu. Mwisho akamwambia Olivia kwamba inabidi utulie, ni ishu ndogo tu. Olivia lilipuka, anatoa mapovu kibao. Akamwambia ondoka hapa, nani kakuita? Mshikaji akaona isiwe kesi, akatembea. Dereva naye akampa begi lake akaingia kwenye gari yake akatembea pia. Olivia akabaki pale aelewe aende kushoto kulia. Ikabidi aanze kumfata Davis. Akamfata sana kwa nyuma muuni, paka mwamba anataka kuingia ndani hivi. Olivia akamkimbilia, anaogopa kwamba kuna watu walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Davis akamtoa nje kwanza. Olivia akawa anamuomba jamaa amruhusu aingie ndani. Yaani ukaondoka kwao lakini ajui alipokuwa anaelekea. Dadake Davis akatoka. Huyu dada anaitwa Linda. Akaanza kumuuliza Davis kwamba ni nini kinaendelea hapa. Olivia akadakia, akawa anajielezea pale. Linda akamwangalia kwa makini, akamkumbuka, akamtaja jina lake. Olivia akashangaa. Davis akauliza, "Unamjua huyu?" Linda akasema ndiyo. Akaanza kuelezea pale, anasema, "Tulisoma chuo kimoja." Sasa Olivia hamjui Linda, ila Linda anasema yeye anamjua kwa sababu alikuwa maarufu sana chuoni, analetwa na magari ya kifahari na nini hivyo yani. Olivia akaanza kuomba kupewa malazi kwa usiku huo tu. Davis akawa anamkazia akaingia ndani, ila dada yake akamkubalia. Wakafata begi wakaingia mpaka ndani. Mule ndani wakaanza kumuoji Olivia, akawa anaelezea pale, lakini kwenye maelezo yake akasema wazee wake hawapo mjini, hivyo anaomba tu kulala hapa afu kesho atajua. Linda na Davis wakaitana pembeni. Davis kammind dada yake kumruhusu Olivia kulala hapa. Linda anasema kwamba angeweza vipi kumtibua na tayari ni usiku sana. Sister akawa anamtetea Olivia kwamba sio mtu mbaya, ni mtoto akishua tu, kwa hiyo ana mawenge fulani hivi. Lakini Davis akawa anapinga, hajakubali kabisa huyu dada kulala hapa. Wakiwa wanaendelea kurumbana pale, ghafla mlango unafunguliwa, anatokea Olivia kashavaa night dress tayari kwa kulala. Davis akaona hii mbona noma. Olivia akamsogelea sister, akamkwapua glasi ya maji akaanza kunywa yeye, makucha kama jini yani. Kulikuwa na simu pale mezani, akaichukua akaifungua Face ID kwa Linda, kisha akaanza kuandika message. Hapo Davis kajaa anataka kupasuka, akapita kwa hasira akamsukuma huko. Linda naye akafuatia akaondoka. Olivia akabaki pale anamwandikia message mama yake kwamba yeye yuko poa tu, sema simu yake imeibiwa hivyo hawezi kumpata, akinunua nyingine wataongea vizuri. Ndipo tunaonyeshwa sasa jinsi ilivyokuwa, ni kwamba mzee wake alikuwa anataka kumpeleka Olivia Marekani kuchukua masters, lakini sasa Olivia alikuwa hataki, na mzee naye kakazia lazima uende. Na sio hili tu, mzee amekuwa akimpangia Olivia kila kitu na hataki mwanaye awe na marafiki kabisa. Ile hali ikawa inamkata sana Olivia, anakuwa hana maamuzi kabisa na maisha yake. Hiyo ndo sababu ya Olivia kuondoka nyumbani. Hivyo akaingia chumbani akapaki mizigo yake akatembea. Tunarudi huku, Olivia akaenda zake kulala. Kesho yake asubuhi akaamka kwa bashasha kubwa, ana vibe kinoma, akaingia bafuni. Sasa kaja hapa, mswaki hana, akapaka dawa mkononi, akawa anasugua meno kwa kidole. Yaani huyu dada mawenge sana. Huku nje Davis akamfuata dada yake na akamuuliza mbona Olivia aondoki. Dada akasema kwamba labda bado kalala. Mwamba akasema ana imani kwamba ataondoka sio muda mrefu. Wakati wanaongea pale, Olivia alikuwa anawachungulia. Mwamba anaendelea kumpondea, hamtaki kabisa hapo nyumbani. Mida baadaye wakakaa pamoja tena. Olivia akaleta sababu nyingine tena kwamba hawezi kuondoka leo kwa sababu hana simu. Kweli bana, baadaye Davis akampeleka kununua simu, wakarudi nyumbani. Wakakaa pamoja tena. Davis akamwambia muda unaenda, inabidi upaki mizigo yako uondoke. Olivia akaomba endelee kukaa hapo, ataishi vizuri tu. Linda akaingilia akasema ni kweli, inabidi uondoke kuepusha matatizo. Olivia akaomba sana mpaka akasema kwamba atawapa milioni mbili za Kinigeria. Linda akapoa akamkubalia, lakini Davis bado hakushawishika. Linda na Davis wakatoka pembeni tena. Davis amtaki Olivia hapa. Raundi hii Linda akawa upande wa Olivia sababu aliahidi kutoa maokoto na kulipia kodi pia. Mpaka hapo Davis
akawa hana power ya kuzuia. Maisha yakaanza. Mshikaji akawa analala sibleni, Olivia akawa analala kwenye chumba cha Davis. Vitimbu vikaanza sasa live live. Olivia hajui kupika, hivyo jamaa akipika msosi anakula mwenyewe tu. Olivia akitaka kula naye jamaa anamzuia. Kwa hiyo anachokifanya anaagiza msosi mtandaoni ili amuoneshee jamaa. Maisha akaendelea bana. Kuna siku Davis alikuwa anaandaa msosi huku anaongea na dada yake, kamweka loudspeaker. Dada yake mara nyingi anakuwa hospitali cause ni nesi. Sasa mida hii wanakula story kadhalika kuhusu familia yao huko. Olivia akawa anawasikiliza kwa nyuma. Roy inamuuma sababu yeye kazaliwa peke yake tu, hana hata mdogo wake au dada yake wa kucheka naye. Sasa wakati anawasa pale akajikuta anafyonza kwa nguvu. Davis akastuka sana. Kwenye simu Linda akauliza ni nani huyo. Davis akasema ni huyu mtu wako lomleta hapa. Linda akaomba kuongea naye pia. Olivia akasogea karibu na simu akamsalimia Linda. Wakaanza kukatakata mboga pamoja pale. Olivia ajui hata kushika kisu. Kina drama hiki kimtu. Haya bana, siku kadhaa baadaye kikaenda kufanya shopping ya nguvu. Pesa siipo. Alivofika nyumbani Davis akawa na mshangaa tu. Siku hiyo Linda alikuwepo. Alivofika tu akamvulisha wigi lake akalitupa kwa Davis, kisha akamvalisha wigi jipya alilomnunulia. Davis akanyanyuka pale akaenda zake chumbani. Huku chumbani akalala kwenye kochi. Kuja kuangalia vizuri kalalia sidilia. Akaishika akaitupa huko. Akanyanyuka akamfuata Olivia, akamnyang'anya simu yake, kisha akamwambia upo busy kufanya shopping wakati una nguo chafu ndani, halafu hata hujazipanga. Jamaa akaendelea kumkaribia pale kisha akasepa. Baadaye Olivia akajaribu kufua nguo zake lakini yale makucha uongo. Alichokifanya akanunua washing machine, kwa hiyo akaletoa mpaka pale nyumbani. Kuibeba akashindwa. Maisha akaendelea bana. Sasa kutokana na tabia ya mshikaji kumkataa Olivia, dada yake Linda akawa kamnunia jamaa. Na kuna siku mshikaji alikuwa anapita karibu na chumba ambacho Olivia huwa analala. Akawa anamsikia Olivia anaongea na mama yake kuhusu matatizo yake huko. Mshikaji ndo kuelewa sasa kumbe huyu mtoto anasumbuliwa na upweke wa hali ya juu sana. Baada hapo akaenda kumwandalia chakula, wakakaa pamoja wakawa nakula pale. Olivia akawa anashangaa mbona huyu jamaa leo hajanikasirikia. Kwa hiyo kakaka anafurahi tu pale. Kweli bana, maisha akaendelea, wakawa wanaelewana sana. Jamaa anamfundisha namna ya kupasua mayai, kupika na vitu kama hivyo. Sasa Olivia kitu kidogo anafurahi sana. Jamaa akawa anamsukuma pembeni hataki wazoeane sana. Walielewana sawa lakini vitimbwi havikwisha. Kuna siku Olivia akavaa nguo za Davis. Jamaa akammind sana nusu ampige. Lakini mahusiano ya Olivia na Linda yalikuwa mazuri. Wanakuwa pamoja, wanatoka na nini, vitu kama hivyo. Sasa kuna siku Olivia akamwandalia chakula Davis kisha akampelekea. Jamaa akatia mdomoni. Sijui ladha, sijui pilipili, sijui chumvi. Kuna kitu kimoja kilizidi. Jamaa akaanza kukohoa kishenzi. Olivia ajui hata maji yanapatikana wapi. Ni drama tu humu ndani. Haya bana, kadri siku zinavyozidi kwenda, Olivia akawa anajifunza, anafanya kazi kama mwanamke aliyekamilika kabisa. Mwamba akawa anashangaa sana. Kuna siku Olivia na Davis wakaenda kufanya shopping ya nguo na nini. Sasa kumbe huyo Olivia alikuwa na bwana wake mmoja huyo anaitwa Jeffrey. Jamaa akamtafuta sana toka ondoke nyumbani kwao, hawakukutana. Leo hii jamaa anamuona yuko na muuni, wanaenjoy kabisa. Jamaa akaumia kinoma. Ikafikia muda Olivia akaamua mwambie tu Davis vitu vilivyomfanya yeye kukimbia nyumbani kwao. Kwa hiyo akaendelea kujuana taratibu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa akawa anaandaa msosi anampelekea Olivia chumbani. Anamwandikia na jumbe nzuri kwenye karatasi. Yaani unang'ata sosi juu kunashushia na maneno matamu. Kuna siku mshikaji alikuwa kalala hajajifunika vizuri. Olivia akaja akamfunika, akala pozi akaanza kumwangalia. Anamchezea chezea tu. Mwisho akaondoka. Jamaa naye akafumbua macho. Kumbe alikuwa jalala bana. Kesho yake simu ya Olivia ilikuwa inaita. Yule bwana yake anapiga. Olivia akatoka nduki akampamia muuni wakaangukia mazingira ya busu. Mshikaji akajinasua pale kisha akatembea. Olivia akabaki anachekelea pale. Hawa wawili walishaanza kupendana. Mida baadaye Olivia akawa anajiremba anaenda kukutana na ule bwana wake, Jeffrey. Olivia akamwambia Davis kwamba anaenda kukutana na mtu. Davis akauliza mtu wa kike au wa kiume? Olivia akasema wa kiume. Kisha akanyanyuka akatembea. Mwamba akajaa sumu kishenzi. Kumbuka alishaanza kumpenda ujue. Huku Olivia akafika mpaka kwa bwana wake, lakini hakuna chochote kilichoendelea, waliishia kupishana kauli tu. Alafu kizingatia muda huo Olivia alishaanza kumpenda Davis. Hivyo nyuka akasepa. Akarudi mpaka nyumbani akampatia zawadi Davis. Jamaa kufungua hivi ni saa ya mkononi. Jamaa akashukuru sana. Bas bana, muda mwingine mwamba anambeba anampeleka chumbani, mara mvute watake kupiga busu. Wakiwa jikoni mdada anacheza cheza kishenzi. Jamaa anacheka tu. Kwa hiyo kalikuwa kanampa company sana jamaa. Mida usiku wanaangalia movie pamoja na nini. Mwisho kabisa wakaanza mahusiano yao rasmi. Linda akawa anawachungulia anacheka tu. Hawa sio walikuwa maadui yao. Baada hapo Olivia akarudi nyumbani kwao. Mzee akamkombatia kwa bashasha sana. Wakala story kidogo pale, wakawa wanacheka wanafurahi. Siku kadhaa baadaye Olivia akamleta Davis pale nyumbani na akamtambulisha kwa mzee wake. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa My Crazy Rich Girlfriend. Kabla sija sign out, naomba nikupe hii hapa. Unajua kwa sasa unaweza kujiajiri kwa mtaji wa shilingi 100,500 tu na ukaongeza kipato chako cha kila mwezi kwa muda wako wa ziada. Sasa kampuni yetu inapanua wigo wa soko lake hapa jijini. Hivyo tunatafuta watu ambao wapo chanya, wanataka kuongeza kipato chao na kuanza biashara. Ni nini tunafanya? Tunatumia mfumo wa usambazaji wa bidhaa unaompa mtu
nafasi ya kukuza kipato chake. Kama ni wewe au unamfahamu mtu ambaye anahitaji kukua kiuchumi, basi usisite kututafuta. Fika ofisini Dar es Salaam Ilala Boma, Dodoma Majengo Independence Square, Arusha Mega Complex, au piga simu namba 0758665268, au tutafuta kwenye mitandao ya kijamii @biashara inalipa. Lakini pia kama unataka kupungua uzito, kuongeza uzito, unasumbuliwa na madonda ya tumbo, una upungufu wa nguvu za kiume, una maumivu kwenye joints, miguu yako inawaka moto, una chunusi ambazo zinaharibu ngozi yako, unasumbuliwa na meno kuuma, unataka kutoa kitambi, au matatizo mengine yoyote yale, wacheki hawa jamaa Forever Living Products watakupatia virutubisho ambavyo vitakusaidia 100%. Wacheki kupitia namba 0719457639 au WhatsApp kwa namba 0752591067. Mimi hapa ni KO NKA Kounka, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.